رأيك ولا هكون شاكة هكون وسواسي. من حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه. هنا جناح منك هنا وسواس ولا شك ولا سيني من كبابيك. ومزي طوع بيزي تفسيري لا جناح معنى ياك هكون ذنبي. Tuelezee hii ni tafsiri gani? Nyinyi mvuruga dini ya Mwenyezi Mungu nyenyesha. Kwa hivyo ogopeni Mwenyezi Mungu. Kisha waja uniambie wewe unifundisha mimi nahwi. Wewe Qur'ani hamjui kusoma nyinyi waje kunifundisha mimi nahwi. Hadithi ule msingizia mtume kule nimekwambia umeandikiwa kuna kwingine kuliruka ukaingia ukaharibu nahwi. Na nitakuja kukuonesha sasa hivi. Kwa hivyo nyinyi kwanza jirekebisheni kusoma Qur'ani kisha muje msome nahwi. Na hii silaha mnayotumia kwa kila anayesema kala Rasulullah mtaka kumpinga kwa huyo ajui nahwi msimsikize. Hebu tuambie na sisi na hawi ya kusujudia kaburi kwa wapi? Toeni dalili ya kujuzu kusujudia makaburi. Toeni dalili ya kujuzu kusujudia makaburi. Toeni dalili ya kujuzu kusujudia makaburi. Na hawi ya kusujudia kaburi iko wapi? Peleka kitwa chako kwenye rasa ya kitabu. Fungua kitabu kimoja kimoja. Mbainishie bahiro na ummata al-Islam na ahlu sunna wal jamaa kwa jumla ya kwamba yafaa kupiga sijida kwenye makaburi. Nyinyi hamtaki kujibu hapa swali. Mimi naja kwenye nahwi. Kwanza atakwambia hivi. Nyinyi mfano wenu ni mfano wa Makuraishi. Makuraishi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakaba na dalili nyingi wakawa wao hawana pumzi za kutoa. Mtume awapa bimondo wao wao wanakuwa Muhammad atushinda sasa. Wakaanza kuambiana bwana wajua huyu Muhammad anayezungumza si ya Mwenyezi Mungu. Ana mtoto mmoja amfundisha kule. Ana mtoto amfundisha. Kwa hivyo haya anayezungumza Muhammad hayatoki kwa Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini Makuraishi aseme hivi? Kwa sababu walikuwa hawana dalili za kumrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao watafuta njia ya kuhepa. Na nyinyi kila mkipoa vimondo na mkikabwa mwasema hawajui nahwi. Basi umashuhudieni. Hawajui nahwi ni sisi peke yetu au wao pia hawajui nahwi? Waarabu wakosea nahwi. Maprofesa wa Kiarabu wakosea nahwi. Mwisho wewe umetoa dalili kwenye Adabul Mufrad ya Bukhari kwa Waarabu mbele ya Umar bin al-Khattab wakakosea nahwi. Umar akawarekebisha. Ya wasema Abdurrahman ibn Ajlan asema mara Umar ibn al-Khattab alipita Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake birajulaini aliwapitia watu wawili yarmiani wanashindana kuatilia tilia vyembe kulenga shabaha faqala ahaduhum lil-akhari mmoja katika wale watu wawili waliokuwa wakishindana akamwambia mwenzake asabita umepata yani kwa sin asabita yule mmoja alilenga akapata sasa yule mwenzake kumpa hongera amwambia nini asabita badala ya kumwambia aswabita alimwambia asabita faqala umaru sayyiduna umar radiyallahu anhu kwa kuwa amechukua mafunzo kutoka kwa mtume muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa mtu akizungumza katika lugha kimakosa mkikosea mimi mbajuni na makosa gani mimi sijadai uarabu sha mimi sijadai uarabu kinyume na nyinyi manyumbani kwenu mwadai nyinyi waarabu kuna mara mwarabu mbarali hakuna mwarabu mbarali sha nyinyi mwadai waarabu lakini nawaambia hivi ubajuni liko na liwembete halisafiki hata ukaipiga Colgate halitoki hilo liko twende kwa hafidhi ala fath al-bari alisoma vipi ala fath al-bari ni makosa usawa ni ala fath al-bari kwa sababu fathi hapa
ني مجرور بعلى على فتح الباري على فتح الباري على فتح الباري ني مقوسا وساوى ني على فتح الباري وسبب فتحها با ني مجرور بعلى kuja kwa kwewe kwanza borali nyuma kule ulisema kwa mimi sijui kusema qaraa lakini nakwambia ikiwa mimi sijui kusema qaraa leo nimeisema sasa wewe ulikuja soma na wewe idha lakitum Mwenyezi Mungu asema idha lakitum fi'atan fathbutu kisha wadhkurullah idha lakitum Mwenyezi Mungu asema idha lakitum kwa qa wewe ukasoma idha lakitum Mwenyezi Mungu asema idha lakitum kwa qa wewe ukasoma idha lakitum na maana ni tofauti idha lakitum na lakitum tofauti maana lakitum ni taakhartum mkichelewa na lakitum Mwenyezi Mungu akusudia mkikutana mkipambana Kwa hivyo ukasoma lakitum ni makosa. Aidan ya pili, wewe ni pamoja mimi nitakupa mbili. La pili umesoma anil khata'i kwa te. Anil khata'i. Makosa usawa na anil khata'i kwa twae. Hakuna anil khata'i. Inna aktharatal muslimina ukaja ukaisoma inna aktharatil muslimina ni makosa inna aktharatil muslimina inna ni harfu nasb na taukid aktharata ni ismu inna kwa hivyo majibarali makosa tuje kwenye hadithi unaisoma Hadithi ambayo kwamba ulikuwa unataka kubadilisha hadithi ya shemejio ile nilikwambia ulisoma makosa baada ya rawahu Muslim kisha wabnu wewe ukaja mahali mbili ukasema wabni fihi rawahu Muslim fi sahihihi wa Tirmidhi wa Ahmad wa Abu Ya'la wa Al-Baghawi fi sharh Sunnah wa Ibn Abi Azib fi Sunnah wa Ibn Hibban min turuqin anhu wabni ni makosa Usawa ni wabnu kwa sababu ibnu ni maatufu ya nani? Ya Muslim. Ndio usawa wabnu. Wabni Habban ni makosa. Aidan tu'radu alayya a'malukum. Wewe ukaja ukasoma tu'radu alayya a'malakum. Tu'radu alayya a'malakum. Usawa ni a'malukum kwa sababu gani ya a'malukum? Kwa sababu amalu hapa ni naibu al-fa'ili. Na naibu al-fa'ili daima yakunu ish? Marfu'an. Ni marfu' ni a'malu si a'mala. Ukasoma tu'radu alayya a'malakum. Tu'radu alayya a'malakum. Usawa ni a'malukum. Kwa sababu gani ya a'malukum? Kwa sababu amalu hapa ni naibu al-fa'ili. Na naibu al-fa'ili daima yakunu ish? Marfu'an. Ni marfu' ni a'malu si a'mala. Bwana hafidhi, waja wewe, wamtoa mtu kwenye shimo wa ingia wewe. Naral, sio naru, naral jahima. Hapa ni jahimi, si jahima. Kwa sababu gani we jahimi? Kwa sababu ni mudhafun ilaihi. Na mudhafun ilaihi, daiman yakunu majruran. Naral, sio naru, naral jahima. Hapa ni jahimi. Si jahima. Kwa sababu gani we jahimi? Kwa sababu ni mudhafun ilaihi. Na mudhafun ilaihi, daiman yakunu majruran. Nyinyi masufi, haya ndio mnayotaka. Mnataka kupoteza umma? Mimi ni mwanze nahwi, na nyinyi mwanze nahwi. Tuwe sisi chosagana kinahwi, hapa ulikosea ilikuwa ni marfu, hapa ulikosea ilikuwa ni majrur. Umma wapotea, hakuna mwenye kusema kala Rasulullahi, kala Ta'ala. Na aliyesema kala Rasulullahi, nyinyi msimamie mbele mwambie, huyu, hapa amekosea bwana. Ilikuwa si kala hapa. Hapa ilikuwa ni kalu. Kwa sababu gani kalu?
kwa sababu hiyo hapa ni hivi yani baba maisha umma na huyu mwingine anaanza kukurudi tuwe sisi tuorudiana kidahwi kama hivi ilivyokuwa sasa hapa watu wamefaidika nini haukufaidika watu haukufaidika kwa nini kwa sababu hakuna faida inayopatikana lakini ingekuwa tutafsiri Qur'ani tutafsiri hadithi ya mtume wajinga wangefahamu na nyinyi msijua pia mngefahamu kesho mngepata maneno kwa kuzungumza mbele za watu na mimi nakwambia hivi ikiwa mimi nitasoma ghalibun lakini ni tafsiri kisawa sawa zake basi hakuna dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu mtu wewe ufikiria kwingine mbele utasema nini huku ulimi uteleza na bila ya muhadhir kujua hasa ikiwa muhadhir ni mtu mmoja kinyume na nyinyi mko watu watatu hata muelewe kwa mmekosea ikiwa muhadhir ni mmoja hukosea lakini kukosa ile ikiwa mahali ya marfuu umeleta kwa mansub ukae tafsiri Kiswahili kisawasawa zake kama inavyotakikana hilo haliitwi kosa makosa ni haya yenu nyinyi watu watatu mkasoma haya kimpingo mmoja na bila kurudishana ina maana mmepangana kuharibu Qur'ani kisha muje mujisifu sisi hamtusomeshi sisi tuwasomesha nyinyi na yatakana mujibu mbona nyinyi mtutolee sisi makosa katika lugha au vitabu tunavyosoma sisi mvipi ni hivyo hivyo tu shekhi lugha ya Kiarabu ni hii hii mbona mwenye mtutolee sisi makosa sio tu ujisomee hivi hivi bila nahwu itakuwa hamna kitu alkalamu bila nahwu kataam bila milh mazungumzo bila nahau ni kama kula chakula ambacho kwamba hakina chumvi wakati nahau sijui lugha ambayo haina nahwu kama chakula kisicho chumvi na hiki kitani kina chumvi hichi kimechomeka kwanza mmeanza na Qur'ani mkaimaliza na nahwu hadithi ya muko na hao hamuko Qur'ani hamuko mko wapi nyinyi mko kwa ngoma nyinyi chenu kimeshika moto alkalamu bila nahwi kataam bila milh mazungumzo bila nahau ni kama kula chakula ambacho kwamba hakina chumvi afadhali ambacho kwamba hakina chumvi utachukua chumvi uongeze kwa juu na kilichokuwa makaa utakifanyaje nitakutupa tu nyinyi makaa sikuwa hakina chumvi hiki hiki ni makaa chafaa kutupwa lakini nawaambia hivi nyinyi mmezaliwa na bidha na mmezeeka na bidha na kuna walielewa na bidha na waliezeeka na bidha na wataka kufa na bidha na'udhu billahi min dhalik naam mwisho na kumalizia umekuja ukaniuliza swali kuwa Sheikh Ali Bahero alinifundisha wapi mtezo huu Sasa kunijulisha ni sehemu gani ambayo kwamba mwalimu wako Bahira alivyokuwa akija kukufundisha michezo kama hii? Nakwambia hivi mimi. Huu mtezo sikufundishwa na Sheikh Ali mimi. Mtezo nimefundishwa na nyinyi masufi. Mulinialika harusi yenu masufi. Nilipokuja mkanirai mimi nicheze nikakataa kucheza. Watu walipotoka walipomalizika mimi nilisimama kucheza. Kwa sababu najua ni kwa harusini. Na kuteza hiyo ndio teza mimi sikuteza kwanza kuwa ni dini. Nyinyi mwenge barabarani mwakata viuno mkidai kuwa ni dini. Tayeb zem. Tayeb zem. Tayeb zem. Mushtayib, khabib. Si nzuri, ni khabithi Sheikh. Mimi sikuteza ni dini. Kitu cha pili, mungechia picha ambazo kwamba mimi nikicheza na nyinyi. Mbona hizo zingine hamkuzitia mulizikata? Alafu hiyo nyumba ile kuwako mimi sasa. Ya harusi yenu, ulenichukua wewe mbarali ukanipeleka harusini na gari yako. Hiyo nyumba ni nyumba ya mzee imamu ikiwa huijui leo ijue. Hiyo nyumba ni nyumba nani? Ya mzee imamu. Na mimi nilikuwa ndio mwanzo kuingia London sikujua kuwa nyumba ya mzee imamu ni klabu Afrika. Lakini leo wewe umenithibitishia kuwa nyumba ya mzee imamu ni klabu Afrika. Mimi sitoingia tena. Na masufi ni kazi yao kubadilisha mambo. Kama walivyomchukua Sheikh Nasoro wakambadilishia kuwa amesoma Maulidi na huko wamemwalika harusi, leo mimi wamenialika harusi. Kisha wamenibadilishia kuwa mimi nacheza disco lakini akwambia hiyo disco ni kwenu kwa mkweo Imamu Isufu. Ndipo disco ilipo. Akhira nakwambia ndugu yangu,
muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukizungumza jua umezungumza nini, na usiseme kitu kesho ukaja ukakifanya kinyume chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kufanya mambo kama haya, huku wewe wasema na vitendo vyako ni kinyume na unachosema. Angalie ulivyofanya hapo, ulivyotukana, umetusi matusi aina tofauti tofauti. Na kwenye mihadhara mingine wewe wakataza watu kutukana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana tu muislamu mwenzako, kumtukana muislamu mwenzako fusuk, ni ufasiki mkubwa. Kumtukana, kumtukana vipi? Unapomwambia muislamu mwenzako, angalia hadithi ulivyosoma, kisha jiangalie unachofanya. Ukosevu wa adabu wake, wewe usijitie kishaba. Taka uelewe wasema nini, na usitoe porojo zako kutoka kwenye akili yako na mawazo yako. Usije kutolea upuzi. Umemsifu? Hujamsifu. Umemtukana vile vile. Kama tulivyosema kondoo, msikilizeni asema nini kondoo. Huyu ni kondoo mmoja katika makondoo ambao kwamba wamemfuata huyu kondoo wa pili sasa. Kuna makondoo wa pili, lakini kondoo wa pili si kondoo ambaye kwamba hana mato, ana mato lakini makengeza. Ni kasuku, ni kondoo amejazwa tu na yeye. Kumbe wewe ndio mzuka mkubwa. Mbona unazungumza maneno kilevi levi hapa? Usizungumze maneno kilevi shekhi. Umemsifu mwenzako pale? Huku mtume atukataza, atuambia sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun. Na kule kugombana naye ni muislamu mwenzako ni ukafiri hasa. Sasa wewe tukuite ni mtu gani wewe? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ataamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Munaamrisha watu mema na mnajisahau nafsi zenu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine asema lima taquluna ma la taf'alun. Kwa nini mwasema kitu ambacho kwamba nyinyi hamkitendi? Mshairi akwambia la tanha an khuluqin wa ta'ti mithluhu arun alayka idha fa'alta 'azimu. Usikataze watu tabia kisha ukaileta kama hiyo. Ni aibu kwako mwanadamu ukiileta. Ni aibu, tena aibu ile kubwa. Kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu na ulete tauba. Sifa ulizo sifu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mimi nitakwambia hivi. Nitakuanzia na mwanachuoni wa East Africa ambaye kwamba mnaedai kuwa mwanachuoni. Mimi nakwambia hivi, ni mbeba bendera. Mwanachuoni wa mbeba bendera wa bid'a East Africa. Aliyebeba bendera ya bid'a East Africa ndiye huyo ninayemtaja sasa. Yeye pia akosea nahwi. Yeye pia akosea nahwi. Yeye pia akosea nahwi.